and the churches must be allowed to regulate themselves. Sisi wengine wote tukuja kanisani, praise and worship, tusikize sermon, tutoe sadaka, turudi nyumbani. Hiyo ndio kazi yetu. Ukiwa chief, ukiwa police, wewe kuja, sikiza. Kama iko praise and worship, if you can sing, kuja uimbe. Ukimaliza utoa sadaka mwende nyumbani. Si iko namna hiyo? That is the way it must be. Tafadhali tusiende hiyo barabara. Hiyo ni barabara ya kupotea. Ya kujibisana na kanisa, kuingilia kanisa, kutaka kujua ati sermon itakuwa juu ya nini. These men of God, they know, they read the Bible. They only interpret the Bible every Sunday differently. Vile Mungu amewaonesha. Na tukifanya namna hiyo itakuwa sawa sawa. So, mimi sina maneno mengi. Yangu tu ni kusema asante sana. I want to thank the people of Kajiado North. Kwa maombi yenu, umeniombea sana. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya. Wengine walaumiwe wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanye nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Let us see and wait and see how things are going. Kama Marekani kashakuwa ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu simpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Eddie alikuwa amesimamisha simumalize. Si ndio? These things, you know Kenyans are very intelligent people. Kenyans are very intelligent people. And I think a lot of people are taking Kenyans for granted. These Kenyans know everything. Kikwetu wanasema, madoma amebahasha. Neguo? Nimura madoma amebahasha. Kuleo ni mutoi? Nadio mimi, nilisema kama kiongozi. Siku tumesumbuliwa, watu wetu karibu na kasirika na ambia pana. Wafuasi wengi wangu. Are business people. Ni watu ya biashara, ni watu ya kutafuta mali, ni watu ya kujenga. Mimi siwezi kubali kuambia watu haribu mali kwa sababu wafuasi yangu ndio wenye kutafuta mali, ndio wenye kuchunga mali. Mimi nitakuwa mjinga. I'll be a very stupid leader to ask my supporters to destroy property which is theirs. Nilisema tu watu wanyamaze. Mukire ki na botikarie. But if you feel you have to express yourself in song and dance. Kati huo. Ukiwa ni wahi ukiruo ri. Ugothiye kiruibo. Ni huo. Hawa viongozi huyu kokoyo kuja hapa na senator. I want to talk because ndio nimalize. This young man called Gogoyo. Utuchungie huyu kijana. Utamchungia.